Kiku lifestyle, mweba kutugo beda subira, mwini kuno jenyo, mwige wa rekodi mkwa saganya, mweba kubeda yo. Mahadi, kuzo kukuza abantu? Mbala msiza konyo, okay. Angatugo beda, nitumia kwa chara wuna atugo beda. I'm going to go to the house. Exi wa Hamza. Okufuka selebo no mibana kachia. Bushiro choku banga gena kufumbiru wa omsa jomula. Does it make sense? Ya, wa sembe ya wali na ufuka mneni. Ne bushiro ya fuka selebo. Ya, kusembe ya Dr. Hamza tulema tu edifkenzi. Kachile kaza nageno kuwa na bushiro ya nageno fuka selebo. Ya, bakadashia ndo za liyumu. Bakadashia nyariumu ya soko kwetu umbula. Kati family yon na. Yafuka ya be. Yafuka insane. Zoko family zoke wa keza amanyi. Okay. Ninga bakula bichi. Bibyo kwa tibite gede keka. Kutab sex tape. Hao liya fungi waka nyu westi. Hao wuna siga daba ya nwarandi ya koyo. So, pas, lineage siga leta ambula. So, nwa sebu lingola wakwa COVID. Tima mwaka miyo ni selebu. Nemo imi. Nese utetaita wawai se wawai se. Sini mtegea mwini uwe. Lalu kami ni yalieka wempe. Matatari kami ya kampeni vye. Ngaino mzei. Ninga unutuwa mwani na agamba. Unetata wazamba. Ngana ngo muzeye bantu ba musalako. Tata wazamba. Ujitege. Baba omitamwa minsimbi. Yeah. In fact aine byuma oyo musajja babita obazefa musical sound. Tata wazamba ina disco na. Kati kamioni yata bana gawo tata wa GNA. Lwacho ogera bwati. Abayi basalako muzeye nga bamwangala. Bamugamba ki. Nawa nzidi afuse serebo. Ngozi. Yama amanyi tata wazamba. Ujitege. Soka abayita zema. Zema music sound. Soka wodi wasebu kutandika. So bushira chokubaga xwe nuko watu wasingo pia mauli every week Dr. Hamza sio maromo for a celebrity agenda kufumbira this week weekend ni nje film ngare na kumza so what tazikana chikubu so tichi na makuru ge chikola of course afemudidi mchala wa mwina ku wazi wa chenda kwa wawaya ukanya nani. Okay. Lakumanti vila ntubiali official. Biali ya unuzabali wekua nako kwekua. Biali ya chitamulujia. Kwekua nako linafune chikolachi. Okay. Echangu wa chire mani wekulachi. Kuchoku banga bushi la agenda pakumudala. China yungiro kendeza kumanyinga Hamza mumaulile. No, Hamza teka tia maulile teka chari kubushia. Bushi la katia teka kuri ya maulile kuchi. Kwa Hamza. Hamza uledi ya hini dara. Katia Hamza, levu ya barema. Voice taken. Yalini ya diyo. Ila katia kwa Hamza, uloza kurema nani? Na Kenzo. Tocha mloza kwa ni? Toke na kusinacha. Kajate Bushira, uloza kwa Hamza. Kajiswa ni Bushira kubanga gina kufumbirwa. Aina yeni saba, chilime kubanga ichi gina muta ambuida kwa kubira maulile. Kuchukume kubanga, katimute kibete ya gina kuraji. Kufumbirwa. Dhani, kubira anga atada mbozi. Kwa hiyo taina chari. Kubane Hamza anga ayenze watu wa yalipu. But connections nuziva anga wazi nisategirika. Watu wakina apatika patika. Hizu kati ngabushira wano wali. People make it a point. By the way, katuna nyonga mahali tanda wiki. Sometimes chibi. Okay. Always wonga. Ndikale saa weno. Wena nyumiza mkuita. Saa weno, bushira. Ne wali laga wa. Ne wali laga wa. Oh, yaliko mganzi wa Hamza. Techigena muva kuku kwanti mganzi wali. Ex Hamza. Wa Hamza. Ena Hamza chimutu kwa chuna bushira. Niza nukuso kukulati. Okumanya. Ex wali wati ne wati. Ebi tuwe bito. Nti, sometimes chiba chirunji nyo. No time with a came boat, extra wound. Yes, let's see what you do in you. Because I don't know what you do. Because I saw a young man of Kamunene. You were the bigger at Vow. That's why you manage your kids. I was open and your dog took it. Martin the bed. Yeah, Ninga was the one when you first see him. You went under a single wound. Like the baddest imagine. You were linked to Eddie Kenzo. Chimu for Romanini. You go under a way. Neno, but I will manage your army. Of course, you the Chichau can have a good one. What about video just as often in Yaga food? On such a video, Jamie, the academy, you have a story of Roma, and a front page. Or that's true, we have a big communist. Yako, which take a million year in Yari. At any man, Sanga, Chicha Gambi, because who was a bit of a name? Some of you for Kamuneni, which take it. Okay. Sokati, Chia, Bushi, Wanga Muneni, Hamza Muneni, Saga to Chukwege.
Namsa is a big brand now. I move fancy families ever celebrities. Touch and walk. Ah, because I have a phone call by Imbiba, Babandi, Babachi, make up your Hamza and Rema. It is somewhere. The sounding and you. So, Kachiwanga, in a linkages, Kuhamza. What is your job, Uganda? Nature never got the way of Mwara. This single sumo of Voka with a Mulap and Abola, never said Jabuna. Moving on very fast. As a woman. Yeah. Oli chitena wa ofunya we sanyu. Techi nuchiru makuwe fula sachi ingate ngoli singu. Ate nga 23 years. Mwela confused. Mwela complicated. Aha. So oliwa wako tate na wanize ni chite. Oja gala. Mwako kukwana bogoba. Aha. O sachi inga. Oli mfubu koo kukwana yono. Nenga tutokina kumuwa sa. Kasita sema ya gichi. Na ono. Idiot. No, What next? Bonsoir, Makatego Mukwan.
Namukulaga mu January bende bokulaga mu nakulaga mpanga. Jali nge myeze. Uruki pili ngodaga yo. It is okay. Mane mere kwa na ruwa ma. Ai kuwe pili ngole mere. Chachigana. Te wasa nyusi za chawe. Ze wasema